Ziara ya maendeleo ya Rais William Ruto maeneo ya Pwani imen'goa nanga rasmi leo, Rais akilenga kuzindua miradi ya maendeleo kwa wakazi wa Pwani kwa kipindi cha siku tano zijazo. Rais Ruto ameandamana leo na Naibu Rais Rigathi Gachagua baada ya kutoka Ujerumani. Paul Kirobi na taarifa kamili. Huku ziara ya mfalme Charles wa tatu ikiingia siku ya tatu na kufanyika katika eneo la Mombasa, Rais William Ruto ametumia fursa hiyo kuanza rasmi ziara yake maeneo ya Pwani. Rais Ruto akiwaahidi wakazi wa Pwani maendeleo tele kupitia kwa miradi mbalimbali. Katika kufanikisha haya, Rais amewashauri wabunge wabadilishe sheria ya hazina ya maendeleo ya maeneo bunge ili kuhakikisha wakazi wa Pwani wanafaidika na mpango wa masuala ya habari na mawasiliano, nyumba za bei nafuu pamoja na nafasi za ajira ambazo zinapatikana katika uchumi wa majini. Hatutaki tena tuwe na vijana ambao hawana namna, hawana vile ya kujimudu, hawana vile wanaweza kusaidia familia zao ama kujisaidia wenyewe. We want to expand opportunities for every young people to contribute their energy, their talent, their knowledge katika kuendesha taifa letu la Kenya. Katika siku ya kwanza na ziara yake maeneo ya Pwani, Rais alizuru maeneo ya kaunti ya Mombasa pamoja na Kwale. Akiwa katika kaunti ya Kwale maeneo ya Wasini, Rais alisitiza kwamba mradi wa serikali wa kuwepo kwa umeme utasaidia wakazi wa Kwale kufaidika na umeme pamoja na sehemu za uvuvi wa samaki. Wenu. Na mimi nataka nimpongeze governor wa hapa, Mama Fatuma Achani, kwa ile kazi amefanya pale kwa landing site. Tunakubaliana ya kwamba harakati hii ya kupeleka Kenya mbele itajumuisha wananchi wote. Na ndio mimi nataka niwaulize wananchi wa hapa Mkwiro na Wasini, mjue nyinyi ni washirika wetu na mpango yetu ni kufanya kazi pamoja na nyinyi. Leo hii umetuanzishia rasmi mradi ule wa mataa, mradi ambao sisi kama county government tumetengeneza landing site lakini bado hatuja equip. Na leo vile baba umefika, mimi nina imani sitokuwa na stress sana ku budget kwa sababu mheshimiwa rais umefika, utaweza kutusaidia na kuequip ile landing site ambayo iko ndani. Siku ya Ijumaa rais anatarajiwa kuhudhuria mkutano wa mawaziri katika ikulu ya Mombasa kisha kufanya ziara ya maendeleo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi. Pia atahudhuria hafla ya siku ya ulipaji ushuru na kutoa msaada wa fedha kwa makundi ya wavuvi. Siku ya Jumamosi rais anatarajiwa kuzuru eneo la Lamu ambapo atazindua barabara ya Lamu Mashariki kabla ya kukagua ujenzi wa taasisi ya ufundi ya Lamu pamoja na mradi wa unyunyuziaji mimea maji wa Bura. Paul Kirobi, TV 47.